money song go any male ba we ae ba we ae ae tamani song go any male ba we ae ae Mane songo le ni pare ba we ai ai Abwe le songo le mane ba we ai ai Kesho mdogo wangu Mbona umetulia sana kwa sababu kuzoea kila siku Kwa shida gani? Mi bro, sikiza ni kwa mie. Haijonifanyia Neema mimi leo sijakipenda. Nini? Kwa sababu kila siku Neema anajua mimi shida yangu nini. Mimi bro sikufichi. Yaani sikufichi kabisa? Mimi bila kunywa chai na blue band ama siagi nisiwezi. Sasa leo mimi haiwezekani mimi ninywe chai na mkate bila blueband na siagi bro mimi akia Mungu sijakipenda. Alafu namwambia ananiambia hivi oh sijui na nini mimi sasa ni bro namuelewa vipi hapo? Bosi atamaliza. Mbona TV mbona iwake? Yaani bora hiyo TV isiwake leo kutwa nzima. Kuliko chofanya leo. Basi hii TV na isi yeye ndio kaifanya fanyia vitu ambavyo ni wewe. Sasa ndio TV lakini ana tasuka iwake. Wewe umeandika? Eh. Nema. Nema mdogo wangu. Njoo mara moja. Ah, afu brothers. Kuna shida moja mimi inanisumbua sana. Ah, kule jijini nilipotoka kule. Niliacha eka zangu za mashamba eka tatu. Sasa zile eka tatu niliacha nimelima. Natakiwa nifanyie palizi lakini sasa kuna hela ambayo nilikuwa na shida nayo kama laki na 70. Ndio bro. Na kama nikipata hiyo laki na 70 mimi nafikiri tu mambo yatakuwa kidogo afadhali. Kaa. Basi. Nema. Unafanya kazi kesho? Mimi sijafanya kitu kama. Nema mwambie kesho. Wewe ni mmoja fanya kitu. Sasa mimi nakufanya nini? Wewe unajua mwenyewe. Mimi chai kunywa chai bila blueband kuweka kwenye mkate siagi mimi sijazoea. Wewe unaona sawa kabisa. Maji pale na nafasi hapo.
Nazani utaishi bila mustarehe kama nyumbani kwako. Mponda. Naam. Nikuletea hiyo bibi. Hamna tatizo. Wewe nadhani mtaelewana wenyewe. Haina tatizo hilo. Ila tu changu tumekea pembeni. Hilo lina shida. Kazi nimekutuma mwenyewe. Hamna tatizo. Haya. Ah, dada karibu. Asante mama. Unaitwa nani mwanangu? Naitwa Sakina. Sakina, Sakina karibu. Nyumba ndo kama hivi ulivyoiona, nyumba nzuri, maji yapo, umemwa uhakika mwanangu. Lakini wewe umeniambia unataka chumba gani? Cha nje. Sasa mimi na chumba cha ndani. Hichi cha nje unachokiona hichi na mpangaji. Ana miezi 6 tokea kifunga hichi, haja sijui atakaelekea wapi. Na mdai. Hichi chumba cha machafuko na mlevi kama nini? Nitamtoa na mpeleka wapi mwanangu? Mimi ndo namfadhili kwa kila kitu, kula kila kitu na kukaa hapo anakaa bure. Ila mama mimi nahitaji chumba cha nje kwa sababu mimi mishemshe zangu narudi sana usiku, cha ndani sitokiweza. Nakusaidiaje mwanangu? Ila mama ungeweza kunisaidia chumba hiki. Eti angekuwa huyu mwenyewe yupo, ungeongea naye akakupisha hicho chumba. Lakini hichi chumba mwenyewe alipo na sitaweza kukivunja hichi kwa sababu sheria za wapangaji sasa hivi nikivunja na kesi na jela. Na ogopa mwanangu mli huko na kufungwa. Mama mimi nitakupa pesa yoyote ile. Hadi tu ile chumba cha nje. Basi tacho huyu hapa. Sasa huyu nitampeleka wapi na ndio mimi namsaidia mwanangu. Huyu tegemeo lake mimi. Mlevi kama nini? Hana ndugu, hana jamaa. Mimi ndo msaada wake hapa ndani. Nimpe kula, nimweke bure. Sasa nitakapomtoa hapa si nimemdhalilisha mwanangu. Kila ninachokuona. Nikupe tu hicho cha ndani. Nitakapomalizana na huyu, utatoka ndani utarudi nje unakokutaka wewe. Basi mama tutakuwa tumeshindwana, lakini namba zangu ya simu unazo. Akitoka mpangaji wa chumba cha nje utanipigia simu nitakuja. Lakini mwanangu nilikupenda. Niwe na wewe humu ndani. Ndio hivyo mama, sasa chumba cha nje hakuna, mimi siwezi chumba cha ndani. Haya, sina jinsi. Nakuruhusu uende mwanangu. Haya, kwaheri. Haya, karibu mwanangu. Haya, asante. Dadangu, shambani zako. Usitambie kila zalo mkeni. Kwa nini jamani zako? Hii anataka hii chumba cha mimi nataka chumba cha nje anaambia chumba cha ndani. Na mimi nitashauri kwa ajili ya hapo. Wewe ndio kubwa hivi kama unataka nafasi nzuri. Hapana, na mimi sasa chumba cha ndani nataka chumba cha nje. Ni shida, unajua nataka mimi natoka usiku na yani narudi usiku kila siku. Sasa ndani si mtasumbua watu? Chumba cha ndani ni kizuri, si kubwa kuliko hata hivi nje uko unataka. Hapana bwana, nataka cha nje bwana, ushazingua kwanza. Basi hata nikiata 100,000. Hey, ni kwa 3,000? Yaani chumba sijakipata mkwachie, yani ni madali wa Kiswahilini. Na yani mnaziki sana, na mkukuza kwanza. Unahitaji nanasi? Ndio. Haina shida, chukua. Nanasi shinga.
hujaosha unakimbilia kwenda kuoga. Nani aoshe vyombo? Yaani leo uoge. Dada samani. Tena nakuheshimu. Naomba kumpotezee. Nakwambia hivi kwa taarifa yako. Leo hauogi wala nini kwa taarifa yako. Umeelewa? Kivipi? Haiwezekani wewe unaamka asubuhi tu unaenda kwenda kufanya kazi. Yaani unajifanya kazi yoyote. Unaenda kuoga. Kazi zote nani anafanya? Wewe utakayefanya nini labda? Ujui eh? Ndio maana nikauliza. Ah. Kama ulikuwa ujui sasa leo utajua. Yaani wewe kazi zote nifanye mimi. Hata unapolala mimi nikutandikie. Unaonekana ni mwanamke mzuri. Yeah, wa kung'ara kumbe ni mchafu kufula maulana. Yaani mimi kazi zote nikufanyie wewe. Hata mimi kitanda nikutandikie. Hivi katika hii nyumba mimi ndo nimeolewa wewe ndo umeolewa. Eh? Mimi ndo nimeolewa wewe ndo umeolewa. Kuolewa sio shida. Ha? Una haya wewe. Hizi kazi za umundani zote zinakuhusu wewe. Kwa sababu kaka yangu alipofuata kwenu, wewe ukuja hapa kwa ajili ya mapambo tu upo. Upo hapa kwa ajili ya majukumu ya kumtumikia kaka yangu pamoja na ndugu zake kama hivi. Ndio unapotezea. Koma, eti umeolewa. Kuolewa sio shida, sijaolewa na wewe. Upo bibi. Nimeolewa na kakaako. Kwa hiyo wewe umekuwa mwanaume umundani. Kwa hiyo wewe umekuwa mwanaume umundani. Hivyo una haya? Ujiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini ujitathmini. Mimi humu pia naweza ukaniita mume. Kwa sababu wifi naye atasimama kama mume. Yaani inawezekana tu nikawa nakulisha pia kupitia kakaako. Umechelewa. Kwa taarifa yako umechelewa. Wewe ni mwanamke kama mimi. Lazima ungezaliwa kuwa mwanaume. Huko kwa taarifa yako huko ndani huingii. Leo tafatoshi. Naona wewe, yani siku zote uko unatafuta tafuta unachukua chukua sasa leo nataka unipate. Naomba usinipotezee. Wewe ukaomba na uoga. Uoga? Wewe ungi. Hapa hapo leo acha. Na leo leo acha. Msilipane kichwa nitaachia makofi. Nini? Nini sasa mnachokifanya? Mume wangu, huyu mdogo wako kazidi. Kazi zote nifanye mimi. Nipike, nioshe vyombo, nipige deki. Hata anapolala mimi nimtandikie. Kwani mimi ndio nimeolewa wewe ndio umeolewa? Sio unaongea tu unaongea. Sasa basi ninachokwambia. Chukua vyombo, osha. Na wewe ndani. Thank you.
mdogo wangu. Maisha hayaendi hivyo unavyozani. Siku zote maisha ukishaanza kuishi tofauti na utaratibu na mazingira, ina maana umeshaharibu kila kitu. Isifikie hatua kwamba ujio wako nikaona shida au wifi yako aone ujio wako wewe umekuwa mwiba kwake. Nini tutatengeneza? Tutatengeneza mazingira kusema kwamba oh, wananichukia mimi hivi. Unaongea utafanya utazungumza mambo mengi wakati bila kujua nyuma panzia wewe ndio mkosaji mkuu. Kaka. Hivyo kabisa. Hapa sasa unajisabia kwamba una mke huko ndani. Eh? Yaani unatoka asubuhi unaenda kwenye mizunguko yako huko yote unarudi jioni. Unasema hichi kitu nimekipata nampelekea mke wangu. Kaka inakuingia kilini? Huyu mwanamke matatizo bwana. Nasikia tu unaanza kuniambia maneno mabaya sio sasa. Ina maana sio mwanamke yule? Mimi dada yako ndio naishinda naye hapa nyumbani kuanzia asubuhi unavyoondoka mpaka unavyorudi. Vitimba alivyonifanyia mimi huyu siliziki navyo kabisa. Na kuanzia sasa mimi nakuhakikishia kwamba mimi sina wifi kama huyu. Kama utashinda kufanya maamuzi mengine, huyo mwanamke wako hatopata heshima kama yeye ataweza kunirekebisha. Kwa sababu kama yeye atashindwa kuniheshimu, basi kaa ukijua kabisa mimi siwezi nikamheshimu. Wewe amekufanya nini kikubwa mno ina maana mpaka mwanzishe malumbano ya kudumu? Mimi nimesiku ile si wewe kwamba imesemekana wewe ndo mbishi, umekataa kuosha vyombo, wewe uambiliki, wewe sasa mimi hivyo vitu sipendi. Na ndio maana nilikwambia msemo kwamba siku zote maisha ya kifamili ukikataa kutumwa wewe kuli. Lazima utume, lazima ushirikiane. Maisha ni ushirikiano na wewe lazima yani mshirikiane kwa chochote. Sasa wewe unaambiwa unakataa. Unaambiwa hivi. Sasa utakuja kusema unaonewa. Sasa mimi hayo mambo mengine ndio siyataki. Sijapenda malumbano wewe na wifi yako kila siku. Alafu mpaka majirani nafikia hatua imekuwa kero. Umesikia? Mimi natoka sasa hivi. Sio narudi nakuta ile malumbano yanaendelea, sitolizika na hilo. Usije ukaniona mimi kaka mimi mbaya nini hiyo. Sitaki, naomba yaishe kabisa. Yasijirudie tena. Sawa sawa. Hakuna mwanaume anayependa kumuona mkeo ana furaha. Kuona mkeo ananyanyasika. Mimi najua kuna watu wanapenda naye kama mkeo anapokuwa na bombani. Ni jambo ambalo linampa furaha. Ni kweli mwanangu. Kila mwana anajisikia vibaya kuna mwanangu amevaa mapendeza, sio vizuri, naumia. Na wakati mwingine nasikia akiwa njaa. Hakuna mtu anaweza kuvumilia duniani njaa. Njaa mwana. Mungu amsamehe. Usijali. Nikusamehe. Ndio maana kila kukicha huwaga napenda nikuonapo huwa napata nguvu ya kupambana. Nikusamehe. Yaani ndio maana najua nakupenda sana. Ya, ndio maana kila kukicha waga lakini napata nguvu ya kupambana. Hii nipata kutoka. Najua iko siku
usikate tamaa, iko siku Mungu atashusha fungu letu pamoja na sasa. Mungu amkupe njia yake. Machafuko. Yeye unajua ndugu yangu wewe, hadi hata sikuelewi. Asubuhi yako haijulikani, mchana wako haujulikani. Hata wa usiku wenyewe wa starehe haujulikani, wewe mda wote uko chaka. Starehe mda wote starehe ipo. Hakuna mpangia mda kuna pombe. Mda hapite mna. Na leo. Taratibu tu sasa unaanza. Kuna mtu anapanga miko yao. Kuangalia afya na afya yako bwana. Afya yenyewe hiyo, wapo bado unaendelea kidanganya na pombe ya nini sasa? Hebu ndio kabasi upite hapo mimi nataka niingie chooni. Hebu angalia na afya yako basi ilivyo. Kwa ndio wote tu unakula chakula chenyewe kwako shida, bado unaelekeza mapombe kama hebu pita mimi nataka niende chooni hapo. Hebu namelo Ebu ne
kubwa. Oho, utoto papa. Utepika na nyanya chooni tu. Eh? Amefanya nini? Kwanza wewe ulichokesha umeachaje mimi? Mimi sijaacha kitu. Alafu sikwambie. Ile mimi mwenyewe nimekuta tu ameka, mimi nikachukua wangu nikaweka pembeni. Mimi sijui kitu mwana. Hivi wewe mtu kabisa afanye mambo yake aache. Wewe uje uweke pembeni na ingia akili. Hebu toa ukafia bwana mzigo wako. Ah, si. Machafuko, utakuja kulipa kesi. Twende bwana ukasafishe. Mimi sijui bwana tu na mimi bwana. Yana tuingia sio mnakuaje? Machafuko. Machafuko. Wewe kama mimi. Kama mimi safisha wewe bwana. Machafuko. Machafuko. Kibaya jamani, jamani mtu anashindwa kuna chai kumaliza haja zake kwa mambo kama haya. Fanya je mianza kaniende tu jamani. Yaani machafuko. Maisha gani haya? Kijana bado mdogo lakini anazeeka kwa ajili ya pombe. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza kuvumilia hali kama hii? Yaani ndio angekuwa kaka yangu. Nipo lazima hata nibadilishe na kubachia unga. Sio kwa staili hii. Kwani sasa kina nani? Sasa hata kama hivyo sasa wewe unaonekana wewe mwenyewe unakimbia baki jiweno. Atakaonekane nani kama sio wewe? Oh, vipi mwanao huyo? Oh, sikizeni mimi kija kijanileta hiyo. Oh, si unajua mimi mzee? Ah, mimi nakujua askari wangu. Ha! Hivyo mwanangu, au maisha utaishi mpaka lini? Yaani kila siku utakaolelewe, upewe kila kitu. Yaani mwanangu wewe mtu wa kiume ujue. Hivyo unajua madhara ya vitu hivyo? Babu, bora tangie kwa na demu mzuri sasa. Huyu mbibi ndio shemeji yetu sisi. Huyu. Yaani huyu akisimama na bibi yangu mimi anaonekana mzuri huyu baba. Eh bwana. Wewe tangia lini umeona muuni akaandikana akaandikizana na mademu yani? Wewe umeona wapi? Kwanza sikia, mimi mwana mwanangu acha niwe kibenteni. Mwili wangu wenyewe hautaki kufanya kazi ngumu. Sawa jamaa mwanangu miayusho kichiza, nikataka kumiayusho. Wewe miayusho kinyama. Unajua, yani wewe mtu wa kiume, huna kazi, huna chochote. Yani unaendelea kwa chochote. Yani unapenda mamama, midada. Unaona unaona lako kwa kibenteni. Wewe ungomshikaji wangu. Mtu sasa anakuja kijiweni hapa anasema mimi napenda kulelewa. Mtu kwa kiume unaongea hivi mwanangu utapelekwa. Sema zangu wangu nitadharau. Alafu unajua madhara yake? Madhara yake najua baada kwa kibenteni. Ni kwa sababu unajua kushusha suruali hiyo. Kwanza leo kwanza kibenteni. Ikicho kufanya kazi ngumu naumia sana. Mwili hauna hata makovu ndio kazi ngumu kwani. Mimi mwenyewe baya. Sura ya mbuzi. Bao umeangalia vizuri angalia mwanangu mwenye kifafadu sana lolote huyo. Ni mgani huyo? Sina shemeji mimi wewe. Sina shemeji yetu. Sio shemeji yetu. Sina mjua shemeji yetu yule kule yule sio huyu shemeji gani bwana? Wewe bwana kama Mariamu mwanangu. Mimi ninachokwambia. Mbaya. Yaani bwana Mariamu lakini sio huyu. Ndio alifunga mjilemba kama yoka mzee bwana mambo gani haya? Alafu tunasema wewe unakuja mkijiona unasema oh mwanangu shemeji yenu shemeji. Angalia mzigo wewe. Ya mwenye fara wewe mwenye. Baya tu. Wewe mwenye poa tu, shemeji yeye kama mzee. Sema sura ya mama, sura ya mama. Wewe sura ya baba ile. Sura ya baba ile. Sura ya gala. Eh, kwa shepu ile ikajazika mwanangu. Kwa sababu tunafanyaje sana nyuma. Mimi nafinyi chapa. Yote mimi mwenye nikachukua mtaa. Mmoja nikachukua mtaa. Kwani nimeshinda kwa dalali mimi mwenye bali mko dalali wewe. Wewe chizi. Dalali mwanangu. Nimefanya kazi mwenyewe na dalali mwenyewe. Come on, boy.
Hivi wewe mpaka saizi unamwagilia mboga unajua sanga? Mimi sijaje na sawa. Kwa hiyo jana sawa unajua mimi nakula nini? Naomba hela. Naomba hela mimi nikale. Wangu leo sina hela. Na kule nyumbani sitoshi chakula kitu. Mimi nimechuma tembele hapa nikuletee. Ani. Nimeenjoy kuliko siku zote. Nahisi leo ni siku ya pekee kwangu. Haikuwa ni fundo mapenzi yangu. Nakupenda sana. Kati ya pombe na demu napenda ni. Napenda pombe. Napenda pia. Asante. Nani, naamini kule mtoto wangu kwa sababu wengi wanasikia kama pia nimetoa tanga. Kwa nini choni paleo? Anibaki kidogo. Ni feli. Oa mimi. Nitaji mama. Unishindi mimi. Mhm. Yeah. Wewe pia ndio. Na. Bibi. Ero mzee. Hapana. Oa babu vipi babu? Una mwendo wa ajabu. Oa. Ani. Oa. Wewe ni mwanamke mimi na beki peke yake. Sasa kana ningeza kushinda. Bibi. Mhm. Oya babu vipi babu? Wao. Bibi. Bibi. Sita ngongo. Chana na bwana umeme. Oya bibi. Lakini naenda kunyonga mbele. Chana na bwana. Tuendeni. Nenda kwa mzee hii. Kujua na mtatisho gani? Eh. Ah, mama kaa vizuri. Swali tu ba. Sisi na kumzika ndio mnaonga ndio angalizo nini? Unaona? Unaona mti huo? Uso mti. Umswaki. Ah, sawa, mswaki tatizo nini? Madam Soki babu. Ha? Samrangu msoki, Madam Soki. Acha mambo yako kibe.
Sasa mimi nitoe 500 kanywa damu swaki afiki yangu. Sina baridi, subiri nakuletea. Kibe, achana naye mpenzi. Kwenda yenye shingapi? Lakini kaomba kidogo, wanaona ndo kunayo. Muache achukue tena nyingine. Ziacha sokoni kule. Wewe utachaje mboga sokoni bila advance? Kaisha ni magumu, unataka nichaje kuni peni hela bwana msimi hela. Ni pela. Unajua maisha yenyewe magumu, alafu wana unaniambia habari gani? Mpaka sasa mimi sijala. Maisha yenyewe haeleweki, wewe usimchanganye. Ni pela. Hii nyana biashara. Wanasema ngoja nitoke. Ngoja nitoke bwana mzima. Changanya takujazia nzi, ujue mimi hapa wewe. Oho, takujazia nzi. Usinchanganye ujue. Hebu mimi nipea. Anafuria mambo mengine. Natakiwa tuzungumzie ndani, sio tunazungumzia hapa. Haya, nipe hela ulio nayo. Wewe ni mbona changanya sana? Hebu nipe. Wewe una hela kama wewe na mimi chakula nini mpaka saa hizi? Toke mimi na. Changanya ujue. Wewe. Nauza mboga. Mboga za majani. Nauza mboga, mboga za majani. Nauza mboga. Mboga za majani. Nauza mboga, mboga za majani. Nauza mboga, mboga za majani. Mboga. Naam. Hii 300 mieta. Asante. Haya, asante. Nauza mboga, mboga za majani. Nauza mboga. Mama Chafuko! Mama Chafuko! Chafuko! Wewe na saizi. Na saizi nakusalimia, unakuitikia au? Sio muongo, sikiliza dada. Mimi nimekuja huku mimi na akili zangu. Matafuko nimemkuta sijamkuta. Wewe kaka una adabu na nyumba zako. Adabu ya nini? Wewe unataka nije na adabu gani? Mimi unatoka huko kote unatupigia kelele hapa. Wewe unajua chumba chake? Sikiliza dada. Matafuko mmemficha ndani mmeweka wapi, lakini mimi nataka umfikishie ujumbe. Mimi sio mpuuzi ujue. Mimi sio chiza kumazima mibuku mpaka atunde kunirudishia buku yangu. Mimi Matafuko kaja kuniomba buku, nimempa 2000 yaani ananirudishia buku yangu. Kiza na mimi na kiza mtimamu. Nimetoka kwa mimi kijijini kwetu nimekuja kuja kutafuta. Nimeweka kwenye pipa la maji ya moto mimi nimeambia nimeombewa kabisa. Mjuku wangu kenda huko mjini tafuta usidhulumiwe. Kaza kumdhulumu nuu tusio mimi. Hiki chukua chumba cha kaka mdogo wangu mimi nitakuja kuzingua mimi nitakuja kuzingua hata machafuko.
sikiliza dada. Machafuko kama akija. Kama akija machafuko mwambie before alikuja. Hata hela yake. Nitakuja kuzungua kila beni kila mtu nitakuja kuzungua nitakuja kununua mimi mbaya katika nyumba nisiingie. Nitakuja kuni sikilize mimi sitaki niendelee hapo kwa sababu yenu. Mimi sitaki kushika damu sasa hivi mimi nitakuja kuzungua kila mtu. Sikiliza dada. Kama machafuko akija. Kama machafuko akija rudi sasa kwa mara pili. Mwambie before alikuja. Lazima utakuja kufanya kitu kibao. Nifanya sasa unaangalia utaki kunijibu. Kambibi anakosa chakula na kilemba chako kichwani mimi nakuja kuzungua hata wewe pia. Kama utamfikishia taarifa mimi nakuzungua hata wewe mpuzi wewe. Atapitia mpaka majambazi wangu. Sio kazi yangu, kazi ya mama. Sikilize mke wangu, tukazungumzie. Wewe achana na mimi. Twende tukazungumzie. Mwanaume gani usiokuwa na maendeleo? Miaka 7 tumekaa, hamna chochote cha kufanya. Unataka nife maskini? Sitaki kuwa maskini, umesikia hayo? Mke wangu, twende tukazungumzie kandaka. Mimi somka kuachana. Mke wangu. Wewe niache bwana wewe. Bwana mke wangu. Niache kwanza unanuka maskini wewe. Mke wangu. Karibu bwana shemu. Haya, asante. Sisi tuko hapa tunaangalia angalia. Mlango umefungwa kweli? Ah, huu mlango funguo nimeacha ndani. Sasa nikaamua bora nitumie mlango wa kule wadi. Eh, kule kwa sababu nilikuwa nafusa safi nafanya. Kwa maana nitumie mlango. Ndio mtu wangu sasa hivi nakuja kutamwisha sasa hivi. Huyu hapa ni Tomainda. Ndio. Hapa ni mpenzi wangu ambaye tarajia kufunga ndoa naye karibuni hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni vibaya kusema kumtambulisha mapema afu baadaye tunataka kuoa kusema kwa mshikaji alikuwa na kitu. Kumbe? Sawa sawa. Sawa sawa. Eh, huyo ndo mpenzi wangu tarajia kufunga naye ndoa karibuni. Sawa sawa. Eh. Jambo la maana sana. Msikaja. Shemeji karibu sana wewe. Karibu sana shemeji yangu. Asante. Eh, na nashukuru sana kukujua shemeji. Karibu sana. Bani kwa Msakoba. Napenda taniita afande Koba. Sio mbaya. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Maida. Nisikie amani kabisa kama kwa nyumbani. Ndio nikwambia kwamba baba anasema ita afande Koba. Afande Koba hapo ndo nyumbani kwake. Rafiki yangu ani hivi. Yaani miaka kibao. Wewe kama unataka kuishi hapo.
Unakopa chance na mradi sana kufuga kuku ni mwanasi. Unajua baada ya kuona kazi zetu za jeshi la polisi ziende sawa sawa, nikaamua kujikita kwenye ufugaji, unajua. Mwisho siku naweza nikatoka hapa naweza mkazini na kufika kule naambiwa kazi hamna. Si unaona? Nikaamua kujikita huko huko, unaona? Sawa. Sema kwamba, naam, sema haraka kidogo. Sawa sawa. Nipita mmoja mmoja kutambulisha au shemeji yako. Sawa sawa. Bila sasa kuna mradi ndio kuweka sasa miradi yenyewe kuweka mipango sasa kwa sababu ya harusi inayo kuja mbele. Au sio? Eh. Mangu mwana mapema nikimbia rafiki yangu. Oh, but I am so. Oh, what's in your toy? What's going on? I'm so. Thank you.
najenga ghorofa mbili kwenda juu. Na hii simu unaiona hii simu ya hii hapa mbele yako. Una mjengo? Eh. Yeah. Zaidi yako. Unaipenda? Nimeipenda. Nimeamua kufanya hivi. Nataka nijenge ghorofa mbili kwenda juu. Na ile nyumba ile ya kule ni ndogo sana. Sawa. Ndogo sana. Kwa hiyo mimi niwaachie kwa wadogo zangu wakae, sio nje ukao kwa wili mimi na wewe, sawa? Sawa mzee. Na kitoshe hii nyumba utaimiliki wewe. Ah. Yeah. Man. Ah. Sasa wewe uishi sehemu ya mbele ya nyumba hii, sawa? Naona kidogo maendeleo sio mabaya. Ni mazuri tu. Mazuri, naendelea vizuri. Mafundi wa mitendi kwa kweli, naona ramani nzuri. Au ramani unaionaje ramani? Nzuri. Eh, nzuri mpenzi wangu. Eh, nimeipenda kwa kweli. Ah, ikisha utaipenda zaidi hapa. Ikisha itakuwa vizuri kabisa, utaipenda mwenyewe zaidi hapa. Kweli. Eh, utaipenda mkiwa. Sawa. Sasa njoo hapa. Nikuonyeshe mbele ya nyumba, sawa? Hii sehemu ya mbele kama mbele kwa mbele mbele ya nyumba. Sasa ni maalum hizi zote zinaenda na ramani zile. Mbele. Sasa ndo mbele ya nyumba. Ikiisha itakuwa safi kama jinsi unapita mzee wa mbele. Yaani utajidai sana. Asante. Na mimi nafurahia sana sana kwa. Sasa Nini ni mfly? Sana. Hai. Mbaya. Eh, mbaya sana. Mbaya. Mbaya mkiwa. Nafanya hivi kwa sababu upendo wangu kwako. Sitaki mimi nikukose wewe, sawa? Mimi najua nilikuwa nachelewa mimi. Huyu ndo mnyongo wa mwisho. Nimependa. Lakini mimi zote hizo nipata afya afu nitoke na mdogo. Mainda. Au hicho kwa nini kwa mimi? Ila mimi babangu mwenyewe ni mtu maarufu sana. Mbunge na pia sasa hivi nakaa Dodoma ile kumkumbuka sana. Kwa hiyo mzunguko wote wa mali zake nazifanya nasimamia mimi. Kwa mimi mwenyewe nafuata nyendo za babangu. Kisha nazifanya baba. Kwa hata mimi pia nina pesa nazimiliki kutokana na babangu alivyonipa miradi yake. Kwa hiyo vitu kama hivi kama vitu vidogo sana na mwenyewe bado naomba za nyingine nitamwambia gari baadaye. Wewe. Eh, yeah, tapeka shughuli mke wangu. Acha kuchagua gari naitaka mwenyewe. Riziki mwenyewe, sitaki kuchagulia tena. Sawa mkiangu? Sasa wale tukie kwanza kijana wangu hapa simu aje kutuchukua mara moja, sawa? Halo? Halo? Eh, ndio sasa nitakuja kuja kuchukua mimi mke wangu. Ah, ndio ndio. Kile kijana wangu kuchukua mkiwa, sawa? Hai. Relax tu, tulia mke wangu. Mdodoni. Thank you.
ndizi we ndiza kuiva na udanyanya unyanyanye kuiva na udandimu ndizi zatanga ndani ngamwe tena mana kwa maji we Ah, shoga yangu mmoja niambia tena nakaa wapi? Ha, shoga yangu. Ninakwambia ukifika pale kwa mama Kei tu, lazima mimi unipate, sawa eh? Eh, poa bwana. Sina shoga yangu mpenda. Haya mwa shoga yangu. Haya mwaya. Na viazi. Na viazi. Kila kitu haya moto bwana. Haya, usijali mama, baba, baba, mama, mama wewe. Mama mainda wewe bila wewe naweza kufanya haraka. Mainda. Ah, mama wewe. Ah, bai, moto eh. Hata mwe langu nipi? Wewe ndakuja sasa unajua simu yangu wewe unajua kwa wani ndakurushia. Ah, jamani. Hey. Unaweza kufunga genge mwaka huu. Ah. Ya moto. Nani kapa basi kile ya Mungu wewe. Ah. I'm going to go to the house. Dada. Yaani bora unaongea wewe. Maana nilikuwa nikiongea mimi mwanzo naonekana mkorofi. Mgombanishi na kama unajua ndoa za watu. Ukitia neno tu utaonekana unaharibu. Maana mimi nilikuwa namwambia kaka, wewe unaondoka asubuhi na urudi jioni. Huyu mwanamke mimi ninaishi naye asubuhi mpaka jioni anavurudi. Lakini dada nikitia neno kaka aelewe kasimamisha masikio hivi tazani kapewa kitu. Na hicho kitu chenye anachopewa nacho ndo kaachwa nacho. Unaona? Haya sasa hivi kiko wapi? Usiwe na ushabiki mbaya lakini roho yangu nyeusi si. Unaonekana shoga yangu hapo. Nimekula na haina au sio mbona nikakutana naye? Kwanza kwa papa mtaani au kasha unaoka mtaani wewe shoga yangu. Kwa mtaani. Mtaani yani mwanamke alikuwa hana haya tena hana haibu yule. Hajafunga vile yule. Hajaepa mkolini. Mimi ya kutoka hapa enda kaishi na mwanaume hapo mtaa pili kisa mwanaume ana pesa kweli mwache mume wake. Yaani imeniuma sana. Lakini mimi nilitambua hilo. Sema kakaangu mimi dada mgumu. Dada kaka kilishikilia bango analishikilia hasa. Unaonekana chini. Wewe, kuonekana kuonekana nini? Mimi nilikuwa namwambia kaka,
Mimi mwanamke ndo naishinda naye hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unaondoka asubuhi na urudi jioni. Lakini kaka nilikuwa nikiongea mimi naonekana kama atakangombalisha ndoa. Haya sasa kiko wapi? Kiko wapi? Afanya kidogo mambo yenu. Yaani madada shogangu lakini ile pale kazilisha kikombe. Kwa mimi naona ni kutoka hapa huko unaposema kamili. Au wewe mimi naombea kwa mtume. Lakini sasa hajamkomoa maana huu mziki aloingia mwingine. Yaani sidhani kama kamkomoa, yule hajamkomoa. Sasa inaambiwaje? Pita huko nipite kule bado tukutane mbele. Sasa sio mimi kukutana naye labda ame kabisa. Ndio sio kitu nini. Ni toka hapa ndiko anafanyia yeye afanye mambo ya ajabu. Tutazalia nyumba atia nyumba kashamilikishwa yeye. Na wewe kaka naye ngoja leo arudi. Tamwashia moto. Dada nitamwashia moto. Nitamwambia haya sasa kiko wapi? Ulijifanya ile mapenzi mengi unapenda. Eh, walipendana wazee huko na wameachana mpaka wengine wanakufa. Sibuselo ah kampenda mtu mwenye huko. Yuko wapi? Maiga. Oh Maiga mke wangu. Oh please. Oh unakuja kwa nyumbani. Unakuja. Sikia pamoja kitu kile nakaribisha. Maana palipa taki iko sipi na shinga. Ah, hii balaa. Mama na ufoi. Ukaona saizi ya nikikaa na ukachia shauri ni damu ya asubuhi. Shauri yangu ile kama kibero kashini. Sina hivi. No. Kwanza toka. Kwanza ni chumba cha kwanza kwa kawaida. Mara naisi kama sio ni mbaya kama ilipitisha njia, nimeona tele kialivo, nione kama huku kaona hakuna maana huko alikoenda kuna maana gani. Mara kwa mtu mwingine unajua anaruka kokoni na kukanyaga mavi dada. Kwani mbaya lakini huko kama huku. Shoga yangu si unajua tena mbaya mwingine au? Ana mnyamra mkuja kuniambia hapa lakini napa jua shoga yangu. Ni tena si unajua. Ndio kutana naye shoga yangu. Sasa kwa nini nielekeza? Akaniambia kwa mama nani pale? Anakutambia. Na wewe utakutambia wewe wewe ukajua kabisa kwangu atafika. Fanya jini naye tuko vipi? Yaani kakuonae kaona ngoja nijimalize. Nini? Yaani najimaliza hapa lakini kwa ule pumbavu utafika na ndio zishafika sasa kwa pumbavu wenyewe. Shoga yangu nilikaza na kushughulika nazo. Nilitizama. Hey. Ndio ngoja nikuje hapa kwanza nikuanze kusikiza ngoma. Nifanyie kabisa nikishaweza kufanyia. Hiyo ngoma dada nakuja. Nikishakuja huko sasa sasa zinaanza kumwanzia. Endi sasa tukamwanzia. Mimi ndio kwa ekwa. Na ukitaka na ngoma wanapita. Ama wewe bwana yake aje kunifunga mimi ngojo kaka wangu mimi. Kija kufunga ndani kimu. Nachopa na moja kwa ya kuosha vyombo hapo nikupeleke. Dada namaliza tu hapa nikifagia na huko ndani tu. Haya, na ukaja kama ndio moja, maana uchelewi. Yaani ni wabishi. Yaani akipata mwanamke anaona kama kawaida ya nzima. Au mwanamke kila kona anaupita na mimi. Mange, asempatie soda huyo. Mange fanya haraka.
hapa sawa. Maana asubuhi yenyewe nishaiona. Sasa shemeji, kipindi ingia naenda zangu mtaa kati hapo. Si nikakutana na mkeo? Mke wangu mimi? Huyo huyo anamjia wewe. Tena kapendeza, kang'aa. Unajua kung'aa? Kang'aa babu mzo, oh ile ndio imezidi. Asemi ya rafiki yangu mimi niambiwa yuko mkoani yule. Yuko mkoani nani kakwambia mkoani? Umemwona njiani nyumbani wapi? Umemwona nyumbani anapokaa yeye kukutana naye kanielekeza shule mkaanga. Yuko wapi rafiki yangu mimi namtafuta kwa huni na nguvu ali uko wapi? Wewe unanichanganya unajua sikuelewi. Wewe uko wapi? Mbona unanichanganya unajua? Umenia sola sipeleke tena shemeji yangu. Ah, tunasema jua. Nene babu. Kwani ndo vipi? Ndo hapa. Ndo hapa. Sasa kumbe. Nitakuja siku nyingine. Anyway, nini unakuja siku nyingine? Leo ndio leo babu. Nitakuja siku nyingine, ngoja nikajipange. Sikia mdogo, yani mtu mwingine. Nimepoteza muda wangu wote kuja mpaka hapa. Baadaye nilioge mke atoke, inaenda kusema oh siku nyingine nani? Karibu. Kaa hapa, usiogope. Kaa hapa. Ehe, kijana, unajipia gani? Mganga bwana, kama nilivyokuambia, mapya yapo. Mimi siwezi nikaona dada yangu, rafiki yangu kipenzi, anateseka, anasumbuliwa na matatizo, wakati mimi mjini na vimba napendeza kwa ajili yako wewe mtaalamu, na ndio maana mimi nikaamua nimlete hapa. Na yeye ajionee, aseme mwenyewe matatizo yake au upase kumsaidia. Labda umsikilize mwenyewe. Matatizo yake hapa yamekwisha. Yamekwisha kabisa. Sawa kabisa. Sasa unataka nifanye nini? Mimi nataka kuongea kabisa. Hilo tatizo dogo. Tatizo dogo sana. Msichana mwenyewe si ndo huyu? Ndiyo ndo huyu. Ila mama, kazi sitafanya mimi, utaifanya kwa mikono yako mwenyewe. Kamata hichi. Chukua usogope. Kea! Chukua. Unataka uchome hapa mara tatu. Tatizo linakuwa limekwisha kabisa. Chama! Kabisa. Kazi imeisha. E
pele mugawanio mageni pele mugawanio mageni pele mugawanio mageni pele mugawanio mage mama ni pele mugawanio mageni pele mugawanio mage mnaanza mkaenda shukrani. Nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, mama nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage, nipele mugawani o mage. Nipele mugawa ni omage mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage nipele mugawa ni omage mama nipele mugawa Oh.
Na Neema. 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 That's you can help you. You can help you. You. Neema, daddy, what are you? Get you. Na, Joab. Neema kaenda huko ndani. Ah, vipi blaza? Neema kaenda wapi huko ndani? Neema aende wapi blaza? Neema si huko ndani. Ndani mmoja shamtafuta kwenye vyombo vyake vyote mpaka jikoni. Neema ndani hayupo. Neema ndani huko ndani? Neema hayupo. Ameenda wapi? Blaza, unamna mchokwambie hivi. Neema hajatoka na hajaenda popote. Na hivi unavyoniona hata chai misijani. Yaani hata sukari sijalamba. Ina maana watu waagizo la huko ndani sisikilizwe. Na mwusha kwa kigetini bwana siruhusu mtoto kutoka mundani bila idhini yangu mimi. Iwaje umwachie Neema atoke nje bila idhini yangu mimi kwa sababu gani? Sasa Neema kaenda wapi? Neema hajatoka blaza yuko ndani. Wadogo zako wenyewe unajua alivyokuwa majeuri blaza. Sikwani unajua. Ila ndugu zako wenyewe unawajua mayai mayai. Sio ndogo tu kutoka tuna wadogo zetu. Yaani wadogo wamekuwa kama mayai bwana. Never!
Jamani, Neema dangu, Neema. Neema, please, so long. Neema, look at the money. Nema, usinu kufa.
naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sio mimi, yani mwenyewe alienda kwa mganga. Naomba unisamehe, mama, naomba unisamehe. Thank you.
Mama.
msaada wangu wa mwisho. Naomba unisaidie shemeji yangu. Msaada wako kikuni, sio hapa.